Marafiki wana mchango mkubwa sana kwenye kusaidia kutimiza malengo yako na kufanikiwa mambo ambayo unataka kuyafanya. Lakini ni vizuri kujua kwamba ingawa kuna marafiki unatakiwa uambatane nao, kuna marafiki unatakiwa uepuke. Na ningekuambia kwamba kuna aina tano za marafiki ambao unatakiwa uepuke kabisa kama wewe unataka kufanikiwa. Usipoweza kuepuka marafiki hawa, wanaweza kuwa ni chanzo chako cha kufeli na chanzo chako cha kurudi nyuma na kuchelewa kufika kule ambako unataka kwenda. Aina kwanza kabisa marafiki ni wale ambao wamezungumzwa na mwandishi anaitwa Adam Grant katika kitabu chake kinaitwa Give and Take. Anao marafiki tunawaita the au selfish friends. Hawa ni marafiki ambao ukiwa nao kama ni kwenye mizani, tunasema mizani yako inakuwa haija balance. Hawa kikubwa ni kwamba wao wanataka wapokee tu, wanataka wewe uwafanyie, wanataka wewe uwapatie, wanataka wawekee kipaumbele. Kwa maana mengine, wa aina hii ya marafiki ni wale ambao wanaamini wewe kuwa nao katika maisha yao ni kwamba unatakiwa utumie muda wako, utumie rasilimali zako, utumie kile ulicho nacho kwa ajili yao. Yaani kwa maneno mengine, urafiki wenu kipaumbele chake ni wao na wewe hauna kipaumbele wala una nafasi. Aina ya marafiki huwa wanachosha sana na mara nyingi sana watakufikisha sehemu ambapo utashindwa kufurahia mahusiano ambayo mnayo kama marafiki. Ukigundua mtu ana namna hii, unaweza ukamshauri, lakini kama ikishindikana kumshauri, tunasema punguza muda ambao unatumia naye rafiki wa namna hiyo, kwa sababu rafiki ambaye ni kama vile anakuwa parasite kwenye maisha yako. Sijua kama umeshakutana na rafiki wa namna hii, lakini kama yupo, ni muhimu sana kujua namna gani unaweza ukatengeneza umbali naye, kwa sababu kwa maneno mengine atageuka kwa mzigo mzito ambao utashindwa kuenda nao. Usipa ni aina marafiki ambao ukikutana nao, aona habari nzuri au ambazo unaweza kuzungumza za kujenga. Ni watu ambao siku zote wao wanajadili matukio au wanajadili watu. Mtu mmoja mwanafalsafa mmoja alishaye kusema kwamba hapa duniani kuna aina tatu za watu. Aina kwanza watu ni wale ambao wanadalili watu wengine. Yaani kazi yao ni kuzungumza tu nani kafanya nini, wakati gani, nani amevaa vizuri, nani amenunua gari, nani amefukuzwa kazi, nani yuko hivi. Kazi yao ni kuzungumzia watu wengine. Na pia kuna pia watu wanazungumza matukio au tunasema events. Hawa ni watu ambao wanazungumza tu nini kimetokea, habari gani imetokea, kitu gani kimetokea mjini. Hawa ni watu ambao wana ratiba zote za matukio yote, kama ni ya starehe, matukio yote kama ni ya mpira wa miguu, matukio yote yale ambao wewe unaweza kuyafahamu. Lakini aina tatu ya watu ni wale ambao tunasema wanajadili issues au wanajadili masuala ya msingi katika maisha. Wanajiuliza tutatokaje hapa tulipo kwenda kule ambako tunatakiwa kwenda. Tuanzishaje biashara? Tutakuzaje biashara yetu? Tuongezaje kipato chetu? Tuongezaje elimu na maarifa tulionayo? Sasa ukiwa na hii, maana yake ni kwamba ubongo wako utakuwa unajikita katika kuzungumza mambo ambayo hayatakuwa na mchango mkubwa na faida kubwa kwenye maisha yako. Watu wanazunguka na gossipa huwa mara nyingi hawapati mawazo mapya ya kuwatoa katika maisha yao. Aina tatu ya marafiki tunawaita, ambao unatakiwa kuepuka, tunawaita promise breaker. Promise breaker ni aina ya marafiki ambao kwa kweli you cannot count on them. Hauwezi kuwahesabia kwamba ni watu wanaweza kusimama na wewe. Ni watu ambao wao wakiwa na kitu chao, wewe unaweza ukasimama pamoja nao kuanzia mwanzoni mpaka mwishoni. Lakini wewe unapokuwa na kitu chako, huwezi ukawahesabu kabisa kama ni watu wanaweza kukusaidia. Mara nyingi watu wanaonai promise breaker wanatoa ahadi nzuri sana. Nitakusaidia, nitakuwa pamoja na wewe, nitasimama pamoja na wewe. Lakini siku ukipata tatizo, ukipata changamoto, ndio wale unakuta kwamba simu yako hapokei, au alikuahidi atakupa pesa na kweli ulimuamini sana na hakupi ile pesa tena, anatoa sababu ambazo sio za msingi, au wakati mwingine hatoi hata sababu. Watu ambao tunasema kwamba ukweli ni kwamba hawaoni kama kuna umuhimu sana wa kusimama na wewe au kuzingatia kile kitu ambacho unafanya. Kwa ni watu ambao wanatoa ahadi nyingi za kusimama na wewe kama rafiki, lakini hawawezi kutimiza mambo yao. Kila siku lazima watakuangusha. Tena mara nyingi wanakuangusha dakika za mwisho katika kitu ambacho unakifanya. Ni watu ambao unasema yani nilimtegemea sana, nilimuamini sana, nilimtarajia sana, lakini mwisho wa siku amekuja ameniangusha. Kwa una kitu unataka kufanya, wanakuambia don't worry bwana, hicho kitu mimi nitaseto, hiyo hela nitakutumia, hicho kitu fulani nitafanya. Mwisho wa siku unakuta hawajafanya kabisa. Watu hawa maana yake ni kwamba mara nyingi wanaweza kukuingiza kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu kila wakati hawatimizi walichokusudia kutimiza, na wewe tayari umeshaamini kwamba unahitaji msaada mwingine kwa sababu wao wapo. Aina nne ya marafiki ambao tunasema unatakiwa kuepuka ni wale ambao tunawaita energy vampire. Ni watu ambao ukimaliza kuongea nao unajisikia kama vile kuna nguvu zimekuishia katika mwili wako, kwa sababu hawa wanaongea vitu ambavyo kwa kweli vina drain energy, vinaondoa ile nguvu ulionayo ya kukimbizana na malengo na maisha yako ya kila siku. Na mara nyingi wako katika vitu vitatu. Cha kwanza ni watu ambao wana complain sana.
Yaani ukikutana nao wanalalamika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Atamlalamikia mwenzi wake, atalalamikia biashara, atalalamikia siasa, atalalamikia hali ya hewa, atalalamikia kila kitu anachoweza kukitafuta kukilalamikia. Lakini pili ni watu ambao kila siku wao wana matatizo. Hakuna siku ambao watakuja kwako wakiwa na suluhisho la jambo fulani. Kila siku wanazungumzia matatizo yao. Kila siku wanazungumzia tatizo ambalo limewakabili. Na watu wanasema waga wanapenda sana ku magnify problem. Inawezekana tatizo ni kweli lipo, lakini wanalikuza kiwango kikubwa sana. Na sifa nyingine ya tatu tunawaita wanakufanya kuwa ni emotional dump. Yaani wenyewe muda mzuri wanakutafuta ni wakati wana shida za kihisia ili wakuambie, kama vile wanakumwagia matatizo. Yaani ukikutana nao utafikiri kama vile wanakutua mizigo yote ambayo wanayo juu yako. Sasa ni kweli kwamba marafiki wanaweza wakashare vitu au matatizo wanawakabili, lakini hawa muda mwingi ambao watakutafuta ni kwa sababu wanataka wakuangushie mzigo au wakuachie changamoto ambazo wanazo na sio vinginevyo. Aina mwisho ya marafiki ambao unatakiwa kabisa kuepuka kama kweli unataka kufanikiwa ni wale ambao tunawaita mood killer. Mood killer ni marafiki ambao kwa kweli ukipata tu muda wa kuzungumza nao mood yako inaharibiwa na wao kabisa. Wanakuharibia mood yako kwa sababu ya mazungumzo yao. Mara nyingi kuna vitu ambavyo vinasababisha hiyo mood iharibike. Na cha kwanza kabisa, aina marafiki ni wale ambao kila wakati watatafuta flaws kwenye kitu unachofanya. Watatafuta kukukosoa. Yaani wanakucriticize kwa sababu wanataka kukuboreshea. Wanakucriticize kwa sababu wanataka kukatisha tamaa. Yaani ukikutana nao tu, ukiwaambia wazo lako, ukiwaambia unachotaka kufanya, ukiwaambia biashara yako, ukiwaambia chochote kile ukiwaambia ndoto yako, cha kwanza wataona kitu cha kukatisha tamaa katika kitu ambacho unakifanya. Sasa watu wanasema wanakutoa kabisa kwenye mood. Ukikutana na watu ambao ukiongea nao tu ni kama vile unapoteza kabisa furaha yako. Hawezi kuwa positive kwenye kitu chochote kile. Chochote utakachoambia, utakachoshirikisha, wataanza kukiongelea kutoka kwenye negative side. Sasa ni vizuri kujua kwamba ni kweli marafiki tunawahitaji na wako aina nyingi ambao hata tumejifunza huko nyuma tunawahitaji. Lakini kuna marafiki unatakiwa kuepuka. Na hizi aina tano ni aina marafiki ambao unatakiwa kuepuka. Ningependa uniambie wewe katika maisha yako unafikiri una rafiki wa yeyote wa namna hii ambaye kweli unatakiwa kumuepuka kuanzia leo ili utimize malengo yako? Hebu niambie na mimi nitafurahi zaidi. Tuendelee kujifunza. See you at the top.